Mnanifahamu, naitwa Dr. Cassypool, ukipenda niite chawa rais, na nashukuru sana Phoenix Casino Heavy Fitness kwa kuorganize boxing kati ya mimi na huyu mweu mwenye amekaa hapa pembeni. Huyu nitaua. Huyu nitapeleka sasa najaribu naambia watu, naambia serikali ya Kenya hiyo siku walete polisi wa kunizuia tu. Kwa sababu hiyo siku huyu nampeleka ICU. Unapatiwa kwa So cha msingi nataka niwaambie na nataka kubalezea kwa kusema ni ya kwamba for the first time ever watu wanasemanga wa Kenya hawa supporting kitu yao. Wajitokeze kwa wingi. Mafans wangu mjitokeze kwa wingi kwa sababu nikisanya na angusha huu mweu nikilalisha chini Gabriel yenyi. Benga mangongo. Gabriel yenyi. Unasikia? For the first time huyu lazima nimpeleke hospitali. Na unajua kuna vile anajisifia wao sijui nini. Nataka nikimalizia hii boxing na mvukisha boda na mwingisha Tanzania. Aenda kae Tanzania. Nimeshaongea tayari, nimeambia unajua kuna mtoto Tanzania, nimeambia wale watoto wangu wa Tanzania wakuje kwa sababu huyu ninapiga paka anavukisha boda. Tumemaliza maneno ngani hapo yenyewe yafini. Hapo yenyewe. More of the story ni hivi. Tarehe 9 mjitokeze kwa wingi kwa sababu tunaandikisha historia kubwa Kenya hii. For the first time tunarudisha sports ya boxing paka itakuwa ni kiwango ya kwamba watu wanajitokeza na kucelebrate our own. Itakuwa ni Kenya versus Tanzania. Unasikia ngoja bro hii ni nani? Mtoto apoe pole pole ama nitamfanyia ile kitu nilifanyia mtu last time. Mimi vitango ya mwisho nilipigana ndugu yangu, ndio vitango ya mwisho nilipigana kama niko kwa giza. Walinipata kwa tani kaingia kwa giza na walikuwa ni watu wanne. So lazima jipanga kuja na watu kama sita nikimalizia. Kwa kumalizia ni ya kwamba ma sponsors jitokezeni kwa wingi kwa sababu tunataka tuhakikishe tumeandikisha historia. Hebu tupe umweu dakika moja aongee. Usikie na hapa sio jakaranda, hapa tutakuumiza ukiongea vibaya. Okay. Asanteni sana. Mimi ndio naitwa Mr. Ngane ngine. Kimbi Kimbi. Tunashukuru sana Phoenix kwa kutupatia hii nafasi. Yaani inasemekana ocharega menga. Wacha nipenduke kwa Kiswahili kadogo tu. Imechayore kwa long. Sasa hii mtu na tumbo kubwa. Walete machela na mchele. Anapandishwa machela na mchele kwa mdomo. Juu amezoea chakula. Raundi. Tumbo inanyoroka. Raundi. Na hii kichwa. Nataka kufanyia kitu inaitwa panel tape. Cassypool. Tutakuumiza. Ngoja tarehe 9 ndio uone kitu nenda kufanya. Tarehe 9. Tukutane kwa ring, mafans wangu wote. Baka wa Kenya, unajua huyu jamaa amekuwa kinituzi na nina meza tu. Hiyo mdomo inaisha. Ngoja acha nikwambie cha msingi ni ya kwamba Kimbikimbi anakuanga na nguvu akiwa jakaranda. Sasa amekuja for the first time. Tunakutana ring moja tarehe 9 na kumngoa meno yote na mwangua na ngoa na mambo yangu yako. You are attempting genocide. Tunasema hivi mafans mjitokeze, tuko tayari kupambana na Kimbikimbi. Mtajua kumbe Kasipula ongeangi tu, watu wasema Kasipula anaongea, Kasipula anaongea tu nani ya huyu jamaa kwa katikati ndio anakusaidia. Tunajua hii boxing inaenda hadi round 12 na umesema utampiga, utamua. Labda utamaliza na round ngapi? Ah, huyu. Huyu nikiingia nimefunga macho, nimefunga, nimelala nagonga tu hivi. Ameshaisha tayari. Mimi napigana na kiwete. Amelema tumbo. Napigana na kiwete. Au sasa mimi ni kiwete, mimi ni mlemavu. Mimi ni mlemavu tu. Kwanza hiyo siku funga mimi macho na ufunge mimi mguu. Tuto sana. Huyu inanyorosha kun hata ikisindikana zoki. Nitakusokona wewe. Kishindwa kwa sababu naona kila mtu anasema atahuyu. Na of course kuna mshindi na kuna mshindi. Mshindi ni mimi. Wewe unajuaje utakuwa mshindi? So obvious unajua 2 million mimi nachukua ndugu yangu. Niko na matumizi mengi na hiyo 2 million yangu hiyo ndugu yangu. Kitu ya kwanza nataka mjue. Huyu jamaa ni ule mtu wa mdomo. Na kitambi atawezana. Hatuseme kijana na huyu kijana anaanza kuzoea sasa. Wewe mbona uko ngani? Dakika moja, 1 minute. Utuachilie tu 1 minute. Huyu nagonga round 1. Round 1 unajua hii mkono yangu hii ya right.
watu wenye imepeleka hapa chini ni wengi. Sitaki maneno yao. Na hii watu wa kwa hali matuti. Gani? Hii kitu naweza kugonga mtu iwe. Sababu ameniambia kuna mtoto Tanzania. Wacha ni mnyoroshe tu aenda akiwa hali matuta matuti. Sasa mtu mwenye aezi ongea hata Kiswahili processor yake ya Kiswahili ni mtu mwenye anaweza pigana Cassypool kweli by the way. Hiyo shida ni ya mwalimu wa Kiswahili bwana tusilete hapa. Haya yes. Haya. Unajua tunataka kumaliza hii maneno kwa sababu Kimbi amenizoea, Kiarijini nilishapiga. Si unajua Kiarijini chiwawa. Ule siwezi pigana na niliona ngozi yake ni nyepesi, siwezi piga. Ule ni mchiwawa, nataka kupigana na ngozi ngumu kama huyu anaitwa Don. Nywele ngumu, ngozi ngumu. Huyu nataka nimfundishe adabu ndio kwa funzo kwa mamoe kama wao wengine. Sasa ona mtu mwenye anasimama. Ona mtu mwenye anasimama. Huyu ni mtu kweli hata kifua hewa hana peke yake. Kimbi anakuwa mzito akiwa jacaranda. Hapa wewe imempotelea kwa sababu ana support, ana backup. Wewe hakuna kitu tunachopigana na wewe. Okay. Nimeenda kwa hiyo kwa sababu nichukue 2 million. Biblia inasema. 2 million. Biblia inasema. Cassypool, Biblia inasema. Biblia inasema mtu mwenye kuna mdomo pepepepe. Tunamngoja kwa rim. Hiyo ni Biblia. Mimi sisemi kitu lakini nataka kupiga hiyo kichwa yako. Iko ndani hapo katikati. Acha bana. Wewe acha bana. Wewe acha. Anyway, tuna request mafans tarehe 9 mjitokeze kwa wingi. Mkuje mni support kwa sababu huyu mwewe lazima ni mchape kama kuna crowd imejaa kubwa sana. Kwa sababu nataka kufundisha watu kwamba Cassypool aongeangi tu ni kubomua na bomua kichwa. Lakini mino naomba tafadhali ambulance, wenye kuna ambulance zikuje 12. Zikuje mjizi mbebe. Polisi wakuje kama cha rais, polisi wakuje 25. Kwa sababu vita nye itakuwa hata paka referee na mabounza wote nita wakombine wote. Nimekuambia hivyo mapema ndugu yangu. Mimi vita angu spika rangi na watu watatu. Next question. Labda mmeweza kutrain, Kimbi umeweza kutrain for long na ulianza kutrain ukiwa unajua unakuja kupigana na ndugu yako Cassypool ama unatrain? Kitu ya kwanza, as you all know, watu wa media wa Kenya, mnajua nilienda Japan. Hapo ndo nilianza training. Wapi Japan wapi? Watu uongo. Kimbi wacha kuwa mtoto kudanganya. Wapi panda hata ndege bwana. Wapi wacha bwana. Nilienda Japan. Hapo ndo nilianza training. That was last month. Na nimekuwa nikitini hata nikiwa kwa tumbo ya mama yangu, siku moja nitafutana na mtu tumbo kubwa. Na nikuredi kuambatana, inasemekana kukabiliana na yeye kwa hali na mali. Milioni 2 hiyo ni yangu. Cassypool, unajua ule huyu mtoto anasema kwa Tanzania nyinyi hamjui. Huyu ni chia tera, apeleka. Na wewe acha bana. So tukutane arudi huko akae huko.